Ambaye ya mukamba vandi ni Wawero TV na tuikiwanza ni cha kitwa Kamba Festival ni Carnival Grounds ondo cha the kile ndo mwono ndo performance ile kwenye ni kwa cha the kende kwekwa ni kwa ndo maende osonga ni kwa ndo maende kurombosa tunde kuhisi ando ondo malikide cha the niki kuhili hata njisika na imekala tete mwono. Hi guys, kupuwa hao wako na haraka acha tuende hivi puka tu yu ndio hivi tuone kama watasalimia watu kama wasalimia watu. Hi guys. Hi. Karibuni. Unaitwa nani? Naitwa Cherry. Ehe. Kutoka Kitui. Ehe. And I'm happy to be here. Ehe. Yeah, and I'm expecting to enjoy. Labda ni chao cha tuma omonde wasi omonde no mpaka no tiketi sio ya Kamba Festival. Ukite kuona mwini weba kana wepata na mwini weba. Kana niko Katombi ya my favorite. Na undonge ni oya ambia kwakwa. Wow, welcome. Na kwetu hata mami? Yes, Caroline Kale. Na kwa Kamba na Kitui. Kitui. Kitui mutonguni. Mutonguni. Anduma mutonguni nina mukedia muno. Yes, and mother loved our respect ya kuona chao kana maybe waisi home then ever ticket no se kuona ukakuwa na mwili fulani kana experience fulani. Actually also now next year this is my first time as well and I'm very excited kwa the wa actually to you mweta Kamba it's one very big thing and to expect kuona and wengine also kuka ku support us and me too as well. Yeah, thank you so much. Your name again? Caroline Kale. Caroline Kale. Osweta Caroline Kale anyway MCA ni demo wa Kitui right away to mokola na ke story ekato nekana aome amo umetengalesi ba bro mambo kwa umetengale ba ukambani numele makuweni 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 ba bawa bila babe kwa kwenote technocity eh labda ne chochu tumi omo nde wa asia nyeta tamondo wa makuweni ngo iba ticket nuke Kamba Festival nokira nondo sana sana wa ini alama ido mo Kamba we bata na mwini weba. Azi o nde ala nisi akina. Ni ola we watu atina wa yo ke bofu esawa ni. Ndege ya mudanga. Ndege. Na ku bro. Kasolo. Eh we tawara. Ne to Simon Mutati. Eh. Umo kama ni wewe. Umeto mwinge. Mwinge. Eh. Umo the wo kete kuona cha wala labda we see umo the ticket ticket no ke kuona kendo fulani. Ya no get tu ni komana na ndako manamo. Eh. Ndeke you to tele Alka stage. Eh ndeke Alka stage mo do beza meto wa kabisa. Mo member meto. Thank you so much my brother. Right and cha the kile mudemba to su cha the songa to mandula design yesu tse kana to kwa tanga tenda kwa mbate kwa yako icheni sita shikoko kwa nini kwa kelele to ikutwa ne bro ni aje popoa usiogope camera sasa popoa nipite right ambia usu ndo ndoka tateko kuna kindo bani kiita camera mono. Mani soja, obange this Indonesia. All right, ende mwasi hata waweru ningona ba we fit kabisa we na Mwanzande. Mwasi hata ende. Sio ndo bange dite hata kwili hata kunza. Sio ndo ku ekana mbo muta bya kindo chambe ku sindu ni bange ndo nesa. VIP ni malikile. VIP ni malikile. Regular ni mainde na kuswa. Yani executive. Na moments yani na bayala mabiki tayari. Sio ndo ku mbange dite nesa. Mali umekuo kila kindo kionde kiko. Kalo boko keko. Keko? Keko ko nombi ya keko. Na mazama akoti zobika alama gomoze ocheke kidi ocho na baisongwa. Yes mbaya ya Mukamba karibu sana. Thank you man soja osweta wa man soja niaje bro ndoke pili kwa kedi mbaya ya Mukamba ni kusaidia mwewa ra Kamba kwa makedi no umeto Kamba weba umeto Kamba masako tala bolone kwa chipukizi kwa mata bila labda ni msanii wewe bata na akema unakuja mami ndoge taona waanzanze nye ni mundu wake ni wa Maria thank you so much haya sasa pa sana uita wata polil Pauline yeah Pauline umeto Kamba weba Kamba masako umundo ukakuwa na msanii weba ukakuwa na msanii weba aje kana weba na msanii weba Katombi Kenwa Maria Kativoy. Thank you so much. Akatwa ni asania. Hi guys, mwewara. Tuwita ni azabi wawe. Wawira wara. Nita wa Alex Mutua. Isi ya kamera. Nita wa Alex Mutua. Umeto Kamba ni weba Alex. Umeto Kamba wa masakuba ye kombe.
umonthe labda to expect chau kana ne chau kito mi umonthe wazia kana ibe ticket no ke kamba festival umonthe nye nenete muno akamba na zani akamba ko ne ba kusherekea wa cultural heritage ko ni ngwenda kwigwa mbali sia kativoi keno wa maria katombi nambinge nice yeah. Sister wetu ara nisha Faustina ko Faustina kana mwende Faustina mwende yeah ah umitoka kama ni weba makueni kuya kadonzweni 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 kawo yeah pakete ndo makadonzweni ndo makadonzweni mukeveke muno ina mukevya labda mun ni chao cha tuma wasi omonde ni kokakamba festival kindu cha mbenye ni journalist so sindu samo themba to maybe nitakuwa na expect to kukua moja mbili tatu yeah every time yenye zinatokea tu kukua yeah sawa lovely sasa ukanga bambe wewe utawara unakaa vizuri asante utawara Lilian Wakabengi yeah? Lilian Wakabengi Lilian Wakabengi umetoka mbani wewe wa Kitui Kitui eh Kitui ndo maki Kitui na mo si aisee Andruma kichindi kwa samwati ndonesa. Yanakona tina nesa. Ndani msaliwe wepata na kemono wasio mondino mbaka ukomone. Ni wepata na bazu. Bazu, katombi. Thank you so much. Uwe msani tu? Yeah. Msani? Poa, poa, poa. Uwe na wana? Nito wa Jof Kibala. Yeah? Nito wa Jof Kibala. Jof Kibala? Yeah. Jof Kibala yeka hata? Nye ni... Student. Ni student, yeah. Lakini njia watu biashara kwa kwa. Right, kwa mwende ni chao cha tu mawasi ya kano ke Kamba Festival? I think Kamba Festival ina kendo unique. Nuno chio tu bado kanya Kamba na sisi yo sito si atene. Yo ila tuweka. Thank you so much. Uka msani? Mageono wa msani? Ni aje? Kwa sana. Weta wana? Neta wa Daniel wa Musembi, aka Chonjo. Aka? Chonjo. Ando maigwe tanza luo? Aje, ni mwagamba kibinjo. Kuma kitui mulango. Kitui mulango. Ando maa kitui. Ando maa kitui. Na mwagia dhia munaona karibu Kamba Festival second edition. Mechao labda we expect. Kwa we expect. Kwa mwonde. Kela otaika kanaki ndo mwonde wana mwazani. Ono mwaka nukene mwone o mwonde. Suono lasma ni katikie. Nukumbwa ni mba ni kwa hata nite muno. Nono kie ni katike. None bazu. Nakana ni korumba ya kene ni bamba muno. Nikitango. Thank you so much. Akubro ito hara. Nita Evan. Kamala kuma Machakos County Mavoko sub county labda ni chocha tumwa sio monde akano ke Kamba Festival yambe twendete ba wisin maran na tweye twende we monone kinduki oi mala kwa yake ni kwende waikuga Kamba Festival na ndio ndiko maana I meet a green life hii wewe sasa unato interact sima ndo main agricultural services Masi omu dhuna mwaka uke Kamba Festival, hizi zoni ya kele. Ina zina nginan uke Kamba Festival. Ya noka ina my friends. Sawa, thank you so much. Haya. Tusongete, vahili huu ndu chade kile, chade ndu kile ndene, kile, kile, design yesu wene, mambo, wewata. Yesa. Umetoka mbani weba. Makuweni. Makuweni. Kwa kethi andoma makuweni, ama osia isi. Andoma makuweni, mkaribu sana Kamba Festival. Mwote ndio na wako mverified. Nina mverified. Mverified, nakeza ni. Ni aje. Salimia watu. Ni aje ni. Niko fit. Aya, ndoyo. Amesema barizenu nyinyi. Ndiyo hiyo ni wami na wita wana wasi wita wana. Nyita wananzi. Nanzi ganu. Labda ni mwazani wewa wata na kewa siyo mwazini wapako wakona ima pomo. Ndeke. Ndeke. Ya mudanga. Thank you so much danu. Abieta. Thank you so much. This is how the situation is right now. In one of the biggest journalists here. Mambo. Kwa? It's your first time kuwa Kamba Festival and second time. Second actually. As a Luo girl or Luya girl, what have you seen different from the other from your tribe and I'm a Luo. You are Luo. And you know how Luos do it. So, labda ni nini ama tofauti ya wasichana wa Luo na Ukamba umeona nini? Basi jaingia huko ndani I can't say. But I don't know. Go to sawa. What have you seen labda setup ya Ukambani na setup ya Luoland? What may be the difference ama kukwaje? Unaweza compare Luo na Ukambani? Si subscribe ni Luo na Ukambani huwezi compare mbona? You know Luos have it. Sawa, huyu anaitwa Jackie Vicky. Yeah. Thank you, ameniambia Luos does it in the best way. This is what the situation is right now at Kamba Festival. Kilio, kilio wene, kilio wene.
Sijui kama tapata wengine. Tutaona kama tapata. Right, ending wimbo wako kunenga report ndo kwenye kunde ni. For now, to lebu.